CCM oye! Karenga oye! Iringa oye! Kamwene, Mnogage, Makasi. Ahora nicheka kihehe changu. Kihehe changu kimekamilika au sio? Kimeeleweka. Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Iringa, mjumbe wa kamati kuu na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa kutoka Iringa, mwenyekiti wa wilaya yetu, wajumbe wote wa kamati ya siasa ya mkoa na siasa ya wilaya, ndugu zangu wabunge wateule katika majimbo yote na wale wa viti maalum, ninafurahi sana kuwepo Karenga. Kwanza hapo mahali pa historia ya mapambano ya kudai uhuru. Chifu Mkwawa alituwakilisha katika kukataa ukoloni mpaka akatoa maisha yake kwa ajili ya uhuru wa nchi yetu. Kwa tunakuja hapa Karenga kama mahali pa historia ya ukombozi wa Tanzania. Wakina Mzee Nyerere walikopi kutoka hapa baada ya mapambano, baada ya machifu wetu hawa kushindwa na kulazimishwa kwa kutumia silaha za kisasa, ndio tukaona hakuna namna, sasa twende kufanya kesi ya kuwaondoa wakoloni. Kwa hiyo chama cha TANU kiliungwa mkono na viongozi wetu wa kijadi katika kuondoa ukoloni katika nchi yetu, na chama cha TANU na Afro Shirazi ndio kimeunda CCM. Kwa hiyo CCM ni mwendelezo wa mapambano ya kudai uhuru wa nchi, uhuru wa uchumi na uhuru wa kila aina. Kwa mimi nakuja hapa kwa heshima kabisa kwa maeneo haya ya Karenga, na nawaona wazee wa kimila pale, nadhani wanawakilisha historia ya Karenga katika mapambano ya kudai haki za watu wetu. Ndugu wananchi, mengi yameshasemwa, lakini mtaniwia radhi kwa sababu na mimi nitasema mengi ambayo licha ya mengi kuwa yamesema. Kwanza, kwa nini tunapiga kura? Kwa nini kila baada ya miaka mitano tunachaguana? Kwa nini tunachaguana kila baada ya miaka mitano? Kwa sababu katiba ya Jamhuri ya Muungano inatutaka kufanya hivyo, na katiba hiyo inasema mamlaka ya watu ya nchi yako mikononi mwa watu. Yako mikononi mwa nani? Na watu ni nani? Ndio. Mamlaka yote yako mikononi mwa watu. Hakuna mwenye mamlaka nje ya mamlaka ya watu. Kwa hiyo tukija kuomba kura, tunakuja kuomba mtupe kibali cha mamlaka mlionayo, mtupe sisi tuyatumie kwa manufaa yenu. Hiyo ndio msingi mkubwa. Hatuji hapa kuomba kura kujinufaisha. Tunakuja hapa kuomba kura kwa sababu mamlaka ya utawala mnayo nyinyi wananchi wenyewe, na kwa sababu hamwezi wote kwenda Ikulu, kwa sababu wote hamwezi kwenda bungeni, kwa sababu wote hamwezi kwenda kwenye halmashauri, hamtatosha, basi mnasema baada wakati wa uchaguzi vinakuja vyama na ilani. Kila chama kinasema sisi mkituchagua tutafanya 1, 2, 3. Tofauti ya vyama vingine na sisi ni kwamba sisi tunawaambia tumefanya nini.
na tutafanya nini? Wenzetu wakija wanakuja na maneno, sisi tuna vitendo kabisa. Tunaonyesha miaka 5 tumefanya 1, 2, 3. Miaka ijayo tafanya 1, 2, 3. Wenzetu wanakuja kupiga nadharia. Mnakumbuka wakati waliposema wamezuiwa kufanya mikutano, baadaye walikuja, waliruhusiwa. Walipokuja hakuna kitu, wao ni katiba mpya tu. Sasa nikasema sasa Karenga hao watakula katiba mpya. Karenga hao wanataka maji ya kutosha, au sio? Na maji yaliyopo hayatoshi sasa hivi. Kwa hiyo nikija hapa lazima niwaambie tuchagueni, kwa sababu maji tumewapa lakini hayatoshi, tutaongeza maji mpaka yatoshe. Hiyo ndio ahadi inayotekelezeka. Tulikuja hapa miaka 20 iliyopita, miaka 5 iliyopita, tukawaambia tutaboresha elimu. Tulisema tutaboresha afya za watu, na kwa hiyo tutaweka miundombinu inayosaidia kuboresha afya na elimu. Leo nakuja kwenu hapa na takwimu. Tumejenga vituo 3, sasa Karenga ina vituo 7. Ina zahanati 14. Ina ambulance kibao za kuchukua wagonjwa na kuwapeleka, hapana kubeba kwa machela. Kwenye elimu tumejenga sekondari mpya Karenga 4. Na tumejenga madarasa 104 bila kuwachangisha wananchi. Sasa ukifanya hivi, ukirudi unawaambia nimefanya, sasa nitafanya. Na kwa sababu umefanya unaaminika, au sio? Kwa sababu ukiahidi unafanya nini? Unatekeleza. Hapo ndipo unapoaminika. Unakuja tu unatembea katiba mpya. Watu wana njaa, katiba mpya. Katiba mpya sawa sawa, lakini inaondoa njaa. Katiba mpya hakuna maji. Wewe sema kama katiba mpya inahusiana na maji, basi maji. Katiba mpya hakuna anayepinga, lakini mambo yanayohusu watu na maisha yao ndio mambo ya msingi. Mambo ya msingi ni mambo yanayohusu watu na nini? Na maisha yao ya kila siku. Sasa watu wanataka barabara inaenda Ruaha. Sisi tumeanza kutengeneza barabara ili tuongeze fursa za uchumi wa utalii. Vijana waanze kuingia katika biashara ya utalii ili wajiajiri. Katiba itakuja, lakini kwanza tupate chakula basi cha watalii. Wanakwenda wapi? Wanakwenda Ruaha. Lazima tuzungumze mambo yanahusu nini? Watu na shida zao. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hiyo ndio shughuli yenyewe. Ndio maana kila baada ya miaka 5 tunaahidi, tunaandika ilani iko hapa. Tena mwaka huu tumeandika ilani ya taifa, hii kitabu kikubwa. Alafu tumeahidi, tumetengeneza ilani ya Iringa ambayo inatekeleza mahitaji halisi ya watu wa Iringa. Haka kitabu ndio kanazungumza Iringa, na hili vitabu linazungumza Tanzania, lakini kitabu kadogo kamezaliwa na hili kubwa. Mambo yanahusu watu. Na sisi tangu kuanzishwa kwetu tuna majukumu ya msingi tuliyokabidhiwa na historia. Tumekabidhiwa kulinda umoja wa taifa letu.
Tumekabidhiwa kulinda amani ya Tanzania, na tumekabidhiwa kuhakikisha maendeleo yanayopatikana yanakwenda kwa watu na yanajibu hoja za watu wenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwaambie sisi ni chama chenye sifa ya kuahidi na kutekeleza. Ndugu wananchi, amani, umoja ni mambo ya msingi. Ikikosekana amani hapa, hata hapa tusingekuwepo, au tungekuwepo lakini tunangoja ikilia risasi tukimbie. Ndivyo ilivyo Kongo. Watu wengine tukisema amani wasema amani, amani, amani. Amani bila amani mtakuwepo. Viongozi wetu wa dini wanaomba amani kila siku. Amani ikikosekana hakuna msikiti, hakuna kanisa. Ikilia risasi watu wanasahau, ingawa Wakristo wanasema kitaka kwenda mbinguni lazima kufa kwanza, si ndio? Lakini kufa kwanza, nani anataka kufa kwanza? Wote wanakimbia tu, hata kanisa itabaki haina mtu, hakuna atakayesema mimi sasa risasi niue niende wapi. Hiyo gharama kubwa mno baba askofu. Kwa hiyo amani lazima. Na mtu yeyote anayekuja kwenu anasema anataka kuvunja amani, mwambieni umekosea, umepiga wrong number. Unapiga unasema namba unayopiga haipatikani. Jaribu tena baadaye. Ukijaribu tena nasema namba unayopiga haipatikani. Tunataka amani kwa sababu amani ndio msingi wa maendeleo. Bila amani hakuna maendeleo. Utajenga shule, utamjengea nani? Watu wote wamekimbia. Unataka maji anywe nani? Watu wameshakimbia kutoka palipo na maji kwenda pasipokuwa na maji. Amani ikosekana ni shida. Sisi chama chetu tunawahakikishia Watanzania, tuchagueni, tutadumisha amani katika Tanzania. Tuchagueni, tuendeleze umoja katika Tanzania. Tuchagueni kwa sababu tunasimamia maendeleo ya watu wa Tanzania. Hizo ndizo ahadi zetu. Sasa baada ya kueleza hayo na kueleza mafanikio machache kati ya mengi yaliyofanyika, ningependa kujikita sasa katika kusema tunakusudia kufanya nini miaka mitano ijayo. Mambo ya msingi. Kwanza, katika afya tutaongeza zahanati 2 na vituo vya afya 3 katika jimbo la Karenga. Tutajenga shule 5 za msingi mpya kwa sababu watoto wanaongezeka, na tutajenga shule 5 za sekondari katika jimbo la Karenga. Tunashughulika na matatizo ya nani? Ya watu. Kama ushughuliki na matatizo ya watu, unashughulika na matatizo yako mwenyewe, kajipigie kura mwenyewe. Tunashughulika na matatizo ya watu. Lakini hizo ni huduma za kijamii. Yako mambo ya uchumi. Karenga na wilaya nzima ya Iringa na mkoa mzima wa Iringa ni mkoa ambao unategemea kilimo. Nyinyi mnalisha Tanzania, mnalima mahindi ambayo hayalishwi, si kwa ajili ya kula Karenga, mnayalima kwa ajili ya kulisha Tanzania. Kwa hiyo kilimo ni msingi mkubwa wa maisha yetu. Lakini vile vile mnafuga, ingawa wafugaji si wengi sana. Na mimi nataka niwaambie, kwa upande wa kilimo
Chama cha Mapinduzi kinaiahidi kwamba serikali yake itaendelea kutoa ruzuku kwa wakulima, na kama mbolea ya ruzuku ilikuwa inachelewa, tutaongeza spidi na ufanisi kuhakikisha kwamba mbolea inafika kwa wakati. Na mimi naesema na nyie ninajua habari hii vizuri. Mimi nimekuwa waziri wa kilimo maisha yangu yote. Ninajua kwa nini mbolea ifike. Isipofika kwa wakati huwezi kupanda kwa wakati. Lazima ifike mbolea kwa wakati, upande kwa wakati, upadie kwa wakati. Ama sivyo huwezi kuvuna mwaka mzima. Lakini vile vile tunajua kwamba kilimo hakiwezekani kwa kutegemea mvua peke yake, kwa sababu kuna matatizo ya tabia nchi ambayo yanafanya mvua haijulikani inakuja lini. Tunataka kuanzisha vituo vya zana za kilimo vya matrekta ili wakulima wapate mahali pa kukodi kwa gharama nafuu, waweze kulima kiangazi, na mvua ikinyesha wanapanda, wanakimbizana nayo. Hapo vipi? Hapo sasa lazima tuelewe matatizo ya watu ili tujibu matatizo yao. Lakini matatizo mengine yatokana na kutegemea sana mvua. Kwa katika baadhi ya maeneo, hasa kule kwa rafiki yangu Rukuvu, tumewekeza sana katika umwagiliaji maji, na ilani hii inatutuma tuwekeze zaidi katika umwagiliaji maji, kwa sababu wakulima wakilima wanaweza kulima zaidi ya mara moja. Na shabaha yetu ya kuwekeza katika umwagiliaji maji ni kuhakikisha wakulima wanapata mazao angalau mara ngapi? Mara 2 kwa mwaka. Na tunafanya hivyo makusudi kwa sababu tunajua bado kuna wakulima wetu bado ni maskini, na umaskini wao unatokana na matatizo ya kulima kwa mkono tu wakati wote na kutegemea nini? Mvua. Ilani inatutuma kuleta mabadiliko makubwa katika kilimo cha Tanzania, lakini ilani inatutuma kwamba kilimo hiki lazima kiendane sambamba na ujenzi wa viwanda. Nikizungumza kilimo, nazungumza kilimo na mifugo. Kwa upande wa mifugo, ndugu zangu wa Iringa, niwape changamoto. Mimi siwaambii mfuge kama wale wanaofuga sasa hivi wenye ng'ombe wengi. Hamna ardhi. Mkiweka hapa mifugo maelfu mtakimbia na ardhi itakufa. Wekeni ng'ombe wachache, wawili kwa familia. Tukueni maziwa, na soko liko pale Iringa mjini, na mjumbe wa kamati kuu ndio mwenye kiwanda cha maziwa. Sasa hivi maziwa anayafuata Rungwe, na Rungwe tulianzisha mpango wa kuwapa ng'ombe, ndio maana anawafuata. Hata wenyewe hawana ng'ombe wengi Rungwe, na hawana ardhi. Wanafanana na Karenga, wanafanana na hapa tu. Ilani yetu inasema wafugaji wasaidiwe. Kama ni mikopo, tumeanzisha benki ya wakulima, wanunue mifugo, wapewe mafunzo namna ya kufuga hao ng'ombe, watoe maziwa. Ukitoa maziwa wakakuwekea kituo hapa Karenga, kila mwezi utakuwa unapokea pesa kama mshahara. Utapunguza umaskini kwa kuweka ng'ombe wangapi? 2 tu, wazuri na watunza. Ukienda kule kwa rafiki zangu Wachaga kule, wao wanakata majani, wanalisha ng'ombe na wanaishi vizuri tu. Kwa nadhani ni vizuri kujifunza kwa wenzio. Lakini kwa kilimo cha mazao, tunataka mahindi na mazao ya nafaka yapite katika kiwanda. Hii mnalima mahindi alafu mnauza mahindi mpaka Kongo. Sasa mnauza mahindi mazima, nani anakula mahindi huko?
Watu wanalima wanataka unga, si ndio? Wanataka unga, kama ni uji wanywe uji, kama ni ugali wale nini. Hasa hapa Iringa kuna kiwanda kimesimama kwa miaka. Irani inatuambia lazima viwanda vitengenezwe na mazao ya wakulima yaongezewe thamani, ili mkulima apate bei nzuri kwa sababu ya uhakika wa soko, na mazao hayo yaende kwa wale wanaoyataka nje ya Tanzania. Kama tunauza Kenya tuuze unga, kama tunauza Zambia tuuze nini, kama tunauza Kongo tuuze unga. Hakuna mtu anayekula mahindi mazima. Hata kuku huwa wanayakata mpaka yanakuwa unga ndipo wanayala. Mazao hayo yakichakatwa, mabaki yanotokana kukoboa mahindi yanaweza kutengeneza chakula cha mifugo. Kwa hiyo unaoanisha kilimo, viwanda na ufugaji, na mapato ya wananchi yatafanya namna gani? Yataongezeka. Hiyo ndio ilani ya chama chetu. Tunazungumza mambo ya watu, hatuzungumzi mambo ya kubabaisha. Unazungumza ubabaishaji tu. Utalii nimeshausema. Tutatengeneza barabara ya kwenda Ruaha. Vijana wasiokuwa na ajira hapa wanaweza kuanza kujiajiri kupitia utalii. Wanaweza kuanzisha kampuni, wanaweza kukopeshwa, wakawa na magari yanayochukua watalii kuyapeleka wapi? Ruaha. Na inawezekana kwa sababu vijana wa Arusha na vijana wa Kilimanjaro ndio kazi inawaweka mjini, au sio? Vijana mpo? Mmeelewa? Ndio. Sasa hayo ndio mambo ambayo nimeona ni yaseme hapa kama ahadi zinazotolewa na Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuleta mapinduzi ya maisha. Unawapa afya, unawapa elimu, lakini wanahitaji fedha mfukoni. Wanaipataje? Unawekeza katika kilimo, unawekeza katika ufugaji, unawekeza katika utalii, unafanya watu wanaishi maisha mazuri. Hizo ndizo ahadi tunazozitoa. Sasa ndugu zangu, wa Karenga, baada ya maelezo hayo si marefu lakini yanayoeleweka, sasa ninasemaje? Nasema kazi moja iliyobaki ni tarehe 29. Kujitokeza kwa wingi na mabalozi wa nyumba 10 tusaidieni kazi ya kuambia jamani, leo ni siku ya kupiga nini? Kura. Twendeni kwenye vituo tukapige kura. Nimefurahi kwa ahadi iliyotolewa na nyewe wenyewe. Mnasema nyinyi hapa ni CCM, na mimi najua. Tena sio Karenga, ni mkoa wote wa watu wa Iringa. Kwa mzima wa Iringa ni CCM. Pale mjini ndio walikuwa wanatubabaisha. Unajua mambo ya mjini. Siku nyingine mjini wewe kuna mambo. Wakati mwingine mnachanganya mafaili hivi. Kwa hiyo Iringa mjini pale wao kuchanganya mafaili, lakini wamechanganya mpaka mafaili yamechanika. Hata mafaili ya kuchanganya tena haya. Lakini ukiondoa matatizo zilikuwa wanapata mjini, majimbo yote ya Iringa ya mkoa huu ni majimbo ya nini? Na sisi tunawapiga kura 700,000 na tuna uhakika wa kupata 600,000 na zaidi, ukiondoa wachache watakaoshindwa kufika kwa sababu wanaumwa. Kwa wanachama wa CCM, nyinyi ndio kazi hii ya kwenu. Huwezi kuwa mwanachama unasema tumeshinda, CCM oye, yena, lakini siku ya kupiga kura unalala. Unasema CCM tutashinda. Utashinda wewe umelala. Wewe umelala unashindaji? Maana vita unaenda mstari wa mbele na unakuwa na silaha. Na silaha yake ni karatasi ya kupigia nini? Kura. Asa wewe uendi. Kwa hili nataka kuwapa pongezi wanawake. Wenyewe huwa wanaenda. Na wakienda hawatoki kwenye mstari. Mimi nimewahi kugombea na wajua.
Hata akiona mtoto mgongoni analia, anamwambia ngoja saa ya kupiga kura ikifika, ikimalizika taondoka. Wanaume wenzangu akikaa kidogo anasema ngoja nitarudi. Anapita mahali akipata uranzi harudi. Sijui na wasingizia. Ni kweli. Kwa hiyo leo nataka niwaseme wanaume. Lakini nataka niwaambie kina mama, labda mna haki. Maana kwa kweli huduma nyingi tunazotoa sisi vijijini zinawasaidia wanawake zaidi, au si? Tangu Rais Samia ashike madaraka, amefanya kazi kubwa katika huduma ya afya na amepunguza vifo vya wanawake wajawazito kutoka 500 kwa vizazi 100,000 mpaka 104, na kazi inaendelea ya kuvipunguza. Kwa wakina mama, hospitali na vituo vya afya ni vituo vyenu. Maana nyinyi hospitali hata msipokuwa mnaumwa mnaenda. Sisi hatuendi mpaka tuugue malaria. Lakini nyinyi hata mimba mnaenda, hata iwe kubwa hata ndogo mnaenda. Na mimba sio ugonjwa. Ingekuwa ni ugonjwa mngeuepuka. Lakini mimba ni sehemu ya maisha ya kina mama na wanaenda hospitali mara nyingi. Kwa hiyo kwa kweli Mama Samia mama wa kwanza, rais wa kwanza mwanamke, amewapa upendeleo kweli wa kina mama, au si? Na kwa sababu huko uhusiano kati ya wanawake na wanaume, ninawatuma wanawake mwachukue wale wanaume mwende nao mkapige kura, au si? Waambie twende tukapige kura. Maana Samia anataka kuongeza vituo vya afya, anataka kuongeza zahanati, anataka kuwajengea watoto wetu shule, anajenga barabara, anataka kutupa viwanda, anaboresha kilimo, anaboresha ufugaji. Kwa hiyo twende tukapige nini? Kura kwa ajili ya maendeleo yetu. Ndugu wananchi, niwaambie nini zaidi? Labda nimalize kwa kusema mwaka 2011 tulipata mikasa mitatu. Mkasa mmoja ulikuwa ni corona, ikawina uwa watu. Mkasa wa pili tukafiwa na rais. Mkasa wa tatu uchumi ukaanguka. Uchumi umeanguka, corona ipo na rais amekufa. Sasa tunaulizana, sasa tunafanyaje? Tukasoma katiba ikasema akifa rais, makamu wa rais anaapishwa kuwa nani? Rais. Na akaapishwa Samia tarehe 19 mwezi wa 3. Wengine mkawa mmenuna. Maana wala si walaumu. Unajua mabadiliko huwa yana shida. Wakawa wanasema sasa ataweza. Tena sio wanaume tu, hata wanawake. Mwanamke mwenzetu ataweza. Sisi ndio tumewafanya wanawake akawa hawajiamini. Maana tunawafanya waamini kuwa sisi ndio tunaweza peke yetu. Lakini historia imetupa jibu. Rais Samia ameweza, hajaweza? Kwanza nani amewaambia wanawake hawana busara ya kuendesha? Mbona mkipata kichaa wao ndio wanawatibu? Kama unaweza kuongoza kichaa, utashindaje kuongoza watu wenye akili timamu? Kwa hiyo ameweza, ameonyesha. Na sisi Chama cha Mapinduzi, chama kikubwa kuliko vyote katika Afrika, kwa mara ya kwanza katika historia tumemweka mwanamke apeperushe bendera ya chama chetu. Na ushindi unaonekana kwa karibu. Tutashinda. Wagombea urais wako sasa wamefika 18. Lakini ile idadi haitupi shida. Kwa sababu katika safari ya mamba na kenge wamu. Lakini kila nilikopita, huu ni mkoa wa 7 tangu tumeanza kampeni, kila mahali nilipopita Samia, Samia, Samia. Kwa hiyo kwa sababu mmesema nyinyi ni CCM damdam, sasa nawauliza,
Karenga, ni wangapi wako tayari kwenda kwenye vituo vya kupigia kura na kumpigia Samia Suluhu Hassan? Hebu wote tufanye Samia, Samia, Samia. Sasa na wauliza wapiga kura wa Karenga, wangapi ambao wako tayari kuwapigia madiwani hawa? Na diwani wa hapa yuko wapi? Ndio. Diwani wa hapa atawasemea madiwani wenzake. CCM oye! Tena yeye ndio mwenyekiti wa madiwani wa halmashauri ya hapa, au sio?